Baada ya jana bodi ya TANESCO kuvunjwa, mafundi wameanzisha ghasia mitaa wanayoishi. Naomba tupate habari kamili na mwandishi wetu habari Mr. Maswala. Ikisemekana mafundi hao waliotenguliwa jana TANESCO jijini Dar es Salaam wameweza kutubu na kusema kuwa hawatarudia. Jana bodi ya TANESCO imetenguliwa, na nyinyi mkiwa ni miongoni mwa watu ambao mmetenguliwa katika bodi hiyo, mnazungumziaje nyinyi ambao mmetenguliwa? Uzembe tu uliojitokeza kazini, tumezembea wati tumepanga limepita na sisi tumekaa kwa nasikia. Kwa hiyo mtajirekebisha au? Tutajirekebishia mtaani sasa. Maana tuko kazini. Wewe hapa? Sawa, mimi namshukuru Mungu. Mama, pia mama. Kwa kumbe nyinyi ndio ilikuwa ni chanzo cha kufanya umeme na katika ovyo Tanzania kutokana na uzembe wenu, si ndio? Wanadeka watu wa Tanzania. Hapo. Wasanii tu wameamua kutuchongea na watu wenye masaluni wale wametuchongea, sisi tunamshukuru Mungu. Nikiripoti kutokea hapa kwa wafanyakazi wa TANESCO waliotenguliwa jana. Mimi ni Mr. Maswala, Sina TV.